Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu alikamatwa mkoani Ruvuma Jumatano, Aprili 9, 2025, muda mfupi baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara wa kampeni ya chama chake. Inadaiwa maneno yake yalihusishwa na uchochezi na kupanga njama za kuvuruga uchaguzi. Tundu Antipas Lissu amekuwa akipandishwa mahakamani mara kwa mara, wakati huo pia kesi yake imekuwa ikiahirishwa mara kwa mara na kusogezwa mbele. Safari hii haieleweki ni lini kesi ya Lissu itasomwa tena. Tupate kumbukumbu kidogo iliyomfanya Tundu Lissu leo hii yupo kizingitini. Rangu jina mimi ni Friday Mwangomare na hii ni Baharia TV. Karibu tuambatane sote mwanzo mpaka tamati. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Walio tayari tutakwenda nao. Tutaenda na walio tayari. Hakuna mtu atawekewa bunduki hapa. Walio tayari tutaenda nao. Wanaofikiria kwamba CCM watakuwa walokole, wamebadilika na nini, tutawatakia kila la heri. Sisi sio watu wenye roho mbaya. Lakini kama unataka kuwa mbunge seriously, twende tukapigania mabadiliko. Tukipigania mabadiliko, ndugu zangu, kitu gani kitakachoharibika? Kitu gani ambacho nchi itapotea? Sana huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Nimtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa. Tukikinukisha vile tutaumia. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously, watafanya nini? Watatuua. Wanaweza? Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi. Actually hakuna katika siasa za ukombozi. Sizungumzi siasa za udalali. Kwenye siasa za ukombozi, siasa za udalali sio za ukombozi. Kwenye siasa za ukombozi, kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ni kuvikwa taji la dhahabu. Okay? Ngoja nieleze hivi. Julius Nyerere, na mara nyingi hatufahamu historia yetu. Nani alikuwa Mtanganyika wa kwanza kupatikana na hatia ya kosa linaloitwa uchochezi? Julius Nyerere. Hiyo kesi ya Julius Nyerere ya mwaka 58, yeye na mhariri wa tano anaitwa Robert Makange wa gazeti la Tano, na mhariri wa gazeti la Mwafrika anaitwa Rashid Bardel, alikuja kuwa mbunge. Hiyo ilikuwa kesi ilimpaisha Nyerere beyond measure. Kesi ya Julius Nyerere, patikana na hatia ya uchochezi, kaambiwa afungwe miezi 6 au aende jela. Aende jela miezi 6 au alipe shilingi 358 hazikuwa. Sawa.
Na ukifikiria nani mwingine wa anayetuzunguka wa nchi zetu ambaye hakwenda gerezani? Kaunda alienda gerezani, Mugabe alienda gerezani, na Nujoma alienda gerezani, Kenyatta alienda gerezani miaka 9. Alipotoka gerezani straight Lancaster House kwenda kujadiliana uhuru. Nyie mnasema hivi ni uhaini, uasi, kwa hiyo tutafungwa. Si uasi. That is the way to freedom. Tutachelewa kidogo. Tutachelewa kama hamu ni ubunge, tutachelewa kidogo. Lakini tutapata mageuzi yatakayotupeleka wengi zaidi bungeni. Watu wanataka tuwe tukapate 5%, tukapate 5% na wabunge labda 7, alafu tuanze kupigana nini vikumbo juu ya nani aende kwenye viti maalum. Nataka tupate kura nyingi zaidi, na tuna uwezo wa kupata kura nyingi zaidi, ili wote mnaotaka viti maalum mpate nafasi ya kuwa viti maalum. Mtapata viti maalum kukiwa na mabadiliko, sio hii habari ya nini hii. Na tutakuwa na wabunge wa majimbo wengi zaidi, na tutakuwa na rais actually. Kwa hiyo ni njia ngumu, ni kweli. Hakuna chama kimewahi kuzungumza lugha hii ever katika nchi hii. Ni sisi tunaizungumza. Kwa hiyo asante. Kwa heshimiwa, tujiandae, tutashinda. Msiogope. Mara ngapi imeandikwa kwenye Biblia? Msiogope. Msiogope. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni haya. Nimetoka kwenye ziara ya kanda ya Nyasa, na kesho tunaenda kusini. Mheshimiwa Mayala, kesho tuko kwako. Sasa huko nyanda za kanda ya Nyasa tulikotoka, nimemwona mwenyekiti wako hapa, watu wa Nyasa. Watu wa Nyasa, simameni wapo. Hawa petitioners wanasema hivi, hicho chama nilichokiona Nyasa kitakufa tusipoenda kwenye nini, kwenye uchaguzi. Hawa ni watu ambao wamesahau kufanya siasa za wananchi wetu. Wananchi wa Nyasa ambao mimi nimekuwa nao siku 8 wako militant, hujawahi kuona. Kama Watanzania, wanachama wetu ndio hao niliowaona Nyasa, na mimi nafikiri wako hivyo kila mahali. Then tukapambane, tutapata mabadiliko kabisa. Tukapambane, tutapata mabadiliko. Watu wetu wanahitaji kuandaliwa, wanahitaji kuambiwa, wanahitaji kuongozwa, lakini wanahitaji kuongozwa na viongozi jasiri. Tusiende na hii unagusa unarudi, unagusa unarudi. Hiyo sio namna ya kwenda. Sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni haya. Niwashukuruni sana watu wa Nyasa. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.